demon, come out. Take it out. Take it out. Watch your screens. Remember, where there is darkness, when light comes, darkness has to pave way. You are healed. So you require demonic attack. Not that you can have diabetes. You require demonic attack. See, Mama? You require demonic attack. Na Mungu ametoa hiyo kitu. In Jesus' name. I cannot rest diabetes. Dani yako sahi. You are free. Nito Catherine Mwanzia kutoka Mlolongo. Nimekuja hapa nikiwa na skali kiwa njuu. Saa, after kuniongelesha, ameniambia hiyo si ugonjwa wa kawaida. So, hiyo ilikuwa demonic attack. Not that you can have diabetes. Ilikuwa demonic attack. Si mama? Ilikuwa demonic attack. Na Mungu ametoa hiyo kitu. In Jesus' name. I cannot rest diabetes. Dani yako sahi. You are free. Nikaa sana. Tuseme ni kama 1 year. Last quarter, nilingonjeka. Nikaenda osi. Kupimwa, nikapata sukari iko njuu. Ya kwanza ili, haiku inaonyesha ilikuwa njuu. Sasa after kuniongezea maji, chupa 3. Ndio ikateremka mpaka 24. Nilikuwa nashinda nikienda kukonjua kukunywa maji. Lakini after niingia hapa, sijakunywa maji. Konjua nimekonjua tu mara 2. Hakuwa na imani, naende aone mchungaji wa Mungu, atamsaidia.